Bwana, kuna taarifa zinadai kwamba Simba Sports Club wamemalizana na mlinzi wa kati raia wa Ivory Coast Ismail Oliver Ture. Sasa huyu ni pendekezo la mwalimu Steve Barker kwa mujibu wa taarifa ambazo nimeziona, na of course huyu Oliver Ture ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Stellenbosch msimu uliopita. Amekuwepo kwenye kikosi hicho kwa misimu miwili of course. Sasa alikuwa na kipindi kizuri na mwalimu Steve Barker, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliasisi Stellenbosch kuweza kuwa kwenye nafasi ya kupata taji lao la kwanza mwaka 2023, taji la Carling Knockout Cup. Yeye ndo alifunga bao la kusawazisha kwenye mchezo wa fainali. Mechi ikaenda hatua ya mikwaju ya penalti, Stellenbosch wakapata ushindi wa magoli 5-4. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye amekuwa ni sehemu muhimu ya mafanikio ya Stellenbosch kwenye takriban misimu miwili iliyopita, kuweza kuchukua kombe msimu wa 23-24, lakini pia kuweza kufika mpaka nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu wa 24-25, akicheza mechi zote kila alipokuwa anapatikana. Alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza michezo yote mpaka Stellenbosch wanakwenda kukwama mbele ya Simba katika hatua ya nusu fainali. Lakini huyu ni mtu ambaye kabla ya kufanya move ya kuja katika klabu ya Stellenbosch alikuwa kwenye kikosi cha Marumo Gallants ambacho pia kilifanikiwa kufika nusu fainali. Ile Marumo Gallants ambayo ilikuja kutolewa na Young Africans msimu wa 22-23. Ismail Oliver Ture alikuwa ndo beki wa kati katika ule ukuta wa Marumo Gallants ambao ulifanya makubwa katika michuano ya kombe la shirikisho na kufika hatua ya nusu fainali. Sasa taarifa zinadai kwamba Simba Sports Club wamemalizana na huyu mlinzi, akiwa ni pendekezo la mwalimu Steve Barker kama nilivyoweka bayana mwanzo wa video hii. Na kuna kitu kimoja ambacho nataka tukiangalia hapa. Unajua haya mapendekezo ya mwalimu, of course tunakumbuka hata kipindi cha dirisha kubwa hapa Fadlu Davids usajili alikuwa anafanya yeye, na tumeona kwa kiasi fulani mapendekezo yake kwenye baadhi ya maeneo yalifaa, lakini kuna mapendekezo mengine kwenye baadhi ya maeneo mengine hayakuweza kufaa. Kwa mfano, of course usajili ni kama vile alikuwa na point maeneo tofauti tofauti, lakini mimi nazungumzia mapendekezo ya wachezaji ambao wamewahi kupita Afrika Kusini, yani wale ambao unawafahamu zaidi. Tumekuja kuona namna ambavyo Neo Maema pamoja na Rushin Dariuc performance zao zimetofautiana, licha ya wote wawili kuwa ni mapendekezo ya mwalimu Fadlu Davids kutokea Afrika Kusini. Sasa hapo unakuja kugundua kwamba kuna utofauti mara nyingi wa namna ambavyo mlinzi wa kati anaweza kuja kuingia katika kikosi na kuperform ukilinganisha na wachezaji wa maeneo mengine. Unajua, kwa bahati mbaya walinzi wanatofautiana na viungo pamoja na washambuliaji kwenye kuipokea ligi tofauti, kama pendekezo la mwalimu ambaye anakuwa amemtaka aje huyo mchezaji. Kivipi? Mshambuliaji pamoja na kiungo anapokuja katika timu mpya, hata kama anakuwa ni pendekezo la mwalimu, atakutana na wachezaji ambao ni wageni. Yaani yeye amekuja kwa pendekezo la mwalimu, lakini atakutana na wachezaji ambao ni tofauti. Huyu ni mchezaji ambaye anategemea zaidi chemistry. Licha kama ni pendekezo la mwalimu, mwalimu atakuwa anamjua yeye zaidi kwa kile ambacho anataka kukifanya, lakini kuna yeye kuja kama mchezaji ambaye mwalimu anamfahamu, na kuna yeye kuja na kuingia katika kikosi ambacho ni cha wachezaji ambao ni wageni, tofauti na wale ambao walikuwa nao kwenye kikosi ambacho huyu mwalimu anayemfahamu walikuwa pamoja. Kwa hiyo unakuta mara nyingi form, chemistry ndio vitu ambavyo kiungo na mshambuliaji ambao hata kama ni pendekezo la mwalimu ndio huwa wanavitegemea wanapokuwa wanaletwa katika timu mpya. Lakini mlinzi wa kati mara nyingi tabia inaonekana kwamba ni rahisi zaidi kuzoea mazingira ya klabu ambayo analetwa kama pendekezo, kwa sababu mlinzi anakuja zaidi akiwa anategemewa katika zile sifa zake za kujilinda. Yaani unakuja ukiwa na sifa ya kuwa na kasi, unakuja ukiwa na sifa ya kuwa na matumizi ya nguvu, unakuja na sifa ya kuwa ni mzuri hewani. Hizi ni sifa ambazo haziendi kubadilika eti kulingana na timu ambayo unakwenda kucheza. Hizi ni sifa ambazo unahama nazo. Kwa bahati mbaya, unapokuwa ni kiungo, unapokuwa ni mshambuliaji, hata kama unakuja kama pendekezo la mwalimu, chemistry ambayo ulikuwa nayo kipindi cha nyuma kwenye klabu ambayo ulikuwa unacheza haiwezi kuja kuwa chemistry ambayo itakuwa guaranteed katika timu yako mpya. Mwalimu atakuleta kama pendekezo lake kwa kuwa anakujua wewe, lakini kuna wewe kuja kutafsiri kile ambacho ulikuwa unakifanya kule na wachezaji tofauti na wale ambao ulikuwa nao. Lakini unapokuwa kama mlinzi wa kati, unakuwa kama ndo msingi, yani kila kitu kinaanzia kwako, kwa sababu kila kinachoanzia nyuma kinakuhusisha wewe. Wewe ndio unakuwa kama ndo mbeba ramani wa timu. Na ndio maana tumekuja kuona utofauti katika namna ambavyo
pendekezo la Rushin De Reuck limekuwa ni lenye kufanikiwa, tofauti na pendekezo la mtu anayeitwa Neo Maema. Wote ni mapendekezo ya mwalimu kutoka katika klabu moja, wote ni wa Afrika Kusini, lakini mlinzi wa kati ameonekana kuja kuadapt kwa haraka na kwa uzuri zaidi kuliko yule kiungo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia kinatarajiwa kwa mtu kama Ismail Oliver Ture, mlinzi wa kati. Huu ni mtu ambaye Stellenbosch kwa maana ya Steve Barker anamfahamu nje ndani, yani anamjua vizuri. Kwa hiyo mipango yote ya namna ambavyo timu ya Steve Barker inatakiwa icheze, huu ni mtu ambaye ni wazi anaweza kuyabeba kwa 100%, na akiwa kama mlinzi wa kati anakuja na zile sifa ambazo zilikuwa zinamfanya pia awe ni mzuri kipindi hicho. Mzuri hewani, ana intercept mipira vizuri, uwezo wake wa kuusoma mchezo. Hivi ni vitu ambavyo unakuja navyo kama mlinzi wa kati. Lakini wachezaji wa eneo la kiungo, wachezaji wa eneo la ushambuliaji, wewe unaweza ukawa ni mshambuliaji ambao umependekezwa na mwalimu, lakini ukaja kwenye timu ambayo haina viungo kukutengenezea nafasi kama ambao ulikuwa nao kwenye klabu ambayo ulipita na mwalimu wako. Kwa hiyo unakuja ukiwa ni mchezaji ambao umependekezwa na mwalimu, lakini umekuja kwenye mazingira ambayo ni tofauti. Mara nyingi tunasema mlinzi wa kati kuweza kuchukua mazingira na kuyazoea kwa haraka ni kitu ambacho kina nafasi kubwa. Kwa hiyo ukijaribu kutizama huyu mchezaji, taarifa zinadai kapewa mkataba wa miaka 3. Hiyo inapaswa kuonyesha ni kwa kiasi gani imani imekuwa ni kubwa kwa upande wake, lakini mwisho wa siku haya ni mapendekezo ya mwalimu. Tunaamini kwamba uwezekano wa yeye pia kufanikiwa hasa kwa nafasi anayocheza ni mkubwa. Huu ni mchezaji ambaye msimu wa 23-24 alitoa tuzo za mchezaji bora 7 katika ligi ya South Africa. Kwa mlinzi wa kati ni a lot. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani performance zake zimekuwa ni zenye kustand out kwa kiasi kikubwa sana. Ameweza kuwa sehemu ya mafanikio ya timu katika makombe ya shirikisho, timu ambazo kikawaida zisingetarajiwa hata kuweza kufika hatua ya makundi pengine, lakini yeye amekuwa sehemu ya vikosi ambavyo vimeweza kufanya mambo makubwa katika michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo inayomhusu mtu anayeitwa Ismail Oliver Ture. Taarifa zinadai Simba Sports Club wamempata huyu mchezaji, na huyu ni mchezaji ambaye kabla ya Simba kumpata alikuwa ni mchezaji huru mara baada ya kumalizana na klabu ya FC Banias ya kule Falme za Kiarabu. Kwa hiyo ana kama miezi 3 hivi, ni mchezaji ambaye ni huru. Kwa hiyo unaona inapotokea hiyo, na maana ilikuwa ni issue tu ya kuzungumza na wasimamizi wake. Mwalimu alishasema anamtaka, inaonekana ni biashara ambayo ilikuwa ni rahisi kuikamilisha kwa upande wa Simba kwa namna ambavyo taarifa zimekuwa zikieleza.